My name is Tyra Oduor, aka Queen of Vibes and Everything Nice. Or you can call me the Hype Queen. Tyra, na leo, episode yetu ni yako Kasarani na kwambia mtaa, ada mnaika mvua na nani kwa maji. Mazuri, tutaka tujue vibes ni gani, tutaka tujue kwa sawa na tabu yako. Anguka naye mwa wataka ku city. Stop it. Get some help. I'm going to take a joke.
So make sure you comment up or down below. So katika raundi zangu wapa na pale, nikasema kuna msupa nikamuona hapo kwa chuo. Nikasema wacha kwanza ni mgote, umeitwa? Christine. Hey, well, bravo, Christine. Thank you. Umeitwa Tyra, tulikamu na Artika Mtaani. We spread joy through dance, tunatika to connect na community. So, because unaweza kwanza, unajua dance gani, ngapi hivi. Kwa huyu ni wakika tu mziki, tunasonga nayo. Zote, thank you. Zote, unaweza nitajia mbili tatu. Natika kucheza ngoma, natika uniambie kama unajua hii dance style. Eh? Sawa. So, inaenda hivi. Zote kazi! Zote! Ati sabi. Sina maoni. Sina maoni kabisa. The pressure! The pressure is crazy! I need to Hey, my lord, I'm going to come to add the pressure crazy. Mniambia kwa comment section. Hiyo ni sami sami. Unajua kwa ukanani? Yeah. Mbu nipigia hapo kwanza. Ushasikia. What are these? Ati, Where? Wool up, nigga. Wool up. Niliambia, sporting talent. Ndiyo hii. So, natika kwanza ni malizia lyrics. Ingo mani. Ati goda. Go there, tena chiki ma. Go there, tena chiki ma. No other tena. Go there. I said, okay. Gary! Tumekafungia hapo. Guys, this is Artika Mtaani where we have a dance for everyone. Atukona nani? Wasted in the house. Iko nini? Anguka nayo. Tuende sali kwanza. Haya wadau, bado tu niko maji mazuri na niko na msupa wangu hapa. Msupa, yes. What's your name? My good name is Anisia Kabue. Anisia, yeah. Wow, you're a Tyra. Sisi kama Artika Mtaani, tukopo connect the community through dance. Nice. First of all, ukwanza amekuja hapa kisimu. Listen to that, give me dance! Quiet, please. So, damn time right here. So, ebu nifinishia lyrics. Okay. Ana shika tambla, ana weka vodo, ana finger to flash, yeah, jolly to say. Ana shika tambla, ana weka vodo, ana finger to flash. Oh my god! Hey! Probably, but...
Wanauliza niko wapi niko rorasho hivi kanairo mind your business to fight kosawa poko safe poko safe oh yeah sawa so watu wakupatia wapi huku mtaa kwanza ni Kasarani ni mazuri mnaweza kuja tutakwanga Hamilton Entertainment mnaweza kupata pia sisi tuna DJ wasanii mnaweza kuja jibambe na sisi mwambie watch Artika Mtaani watchini Artika Mtaani these guys are the vibe nice na hiki shika unajua what Gesheni, so nikamepata mtu wangu hapa, mtu wangu aitwa? Aitwa Brayo. Ama mnaweza niita Morelali. Wanauliza niko wapi niko rorasho ili kanalo mind your business 254 ati wanakuwa kama wanachukara kwa nini ndio nini si basema ndio nje ndio na kana joga la mbili mbili wa kila mmoja hey my lord my DJs so lakini naweza ni kwa muziki kwa dance dance unajua dance gani ni favorite yako yenye mix up au mtoto wakati wako kando. Unajua ikimix. Ehe. Na kumix mtaji. Ehe. So dance zote za pande huko chini. Tuende nazo. Zote niko nazo lakini. Ehe. Bora tu mmefunika naweza dance. So ni chambo ngoma utanitoka. Lo nasi mmefunika. Kisha tunaweza songa. Sawa. Tuende kazi. Nataka uni dance yango. Mama, kwa nini una dance kama ume Artika Mtaani, hebu mtuambie hapo kwa comment section. Watu wana pesa, wanajua kudance. Waku guys, this is Artika Mtaani, netu kukasawa maji mazuri, iko nini?
Artika Mtaani Episode, Kasarani Edition. Maji mazuri. To be specific, mwana tumekula vibes, wasi wamechangamka nini nini. I am your host, of course, Tyra Oduor. This is Artika Mtaani, where we always have a dance for everyone. Please, comment up or down below. Ni kujimta gani next, tujibambe. Ama mtake ku, nikeni, chape, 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 drip by me, of course. Tupatane next edition. Adios.